safari hiyo kuingua tuweke nera mono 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 na kusokeje Mulungu thank you na kusokeje His Excellency the President thank you ya Professor Kithure Kindiki mtu mandu mato ina mwleu ni mandu mtu wanda kusokeje Mulungu thank you na kuingua nukene ete mtu kwa tuina nafasi ya kero tuina mwenini wa laisi tule hantu baada la kanidi kaundiji haki angayi wateke la kimokini tumbo mwana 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 tawana kaini na hiyo safari tulienda tu hapa. Kendeke alienda katuika. Sisi watatu. Atu ila kidiku ambige safari. Eje atu ila mauntu. Mala muonde pula kenye ndelete. Na atu ila tu ambetuwe kale ndi tuwalanirie. Mundo ateko enda tukia ambige safari. Eje umbu wakalekia le ajejia he. Patua ka ajejia he. Gavana ka ajejia he. Njinja ka ajejia he. Tinde tumpatie balaka tuende tutafute ikiti. Atuwa kwata ni ratuli, atongolia, patara kandidi kaunti. Kuma uu kwa tuyari uka neke wewe, tafta watu wa embu. Suwa tongolia pamiru, tuwa sema nyona wawa, patara kandidi kaunti. Wawai urundun. Liu kwa watu wa bijetara kandidi? Urundun na uke darimu kima na anambi? Kima na anamuji? Kuma utu wanenene na yetu wakali utu tura wantu tupamu kilima pandele ngi ikutu Mount Kenya East litu oramu semanyo tuli antupa Mount Kenya East atongolia na tuwa sokwa tuwa tuwa kia doke ngili uki akodi kwa wala nijenare embu hii na tukaongea tuwa wakali u tiyo tura antupa mulima pandeji butongolu wetu ni Professor Kithure Kindiki na nwe tu gato magira ukinyira laisi ai gikoba andirenge kiguge gutikwa na botwa itu age na solebe to kwa twaba yoko bukudura munori to kwa tebante ba Mount Kenya isu na bibotule mose meno jwen ye na bakeno ran lijwa na onya ruru na baba auga motongo dwa ola gato magaba kinyagira isi ni Professor Kithure Kindiki kola si kina endele ogu kina endele ogu sike nisei kwa yajaka shakua tuwana tusikuse mulima tuwa kwa hizi utongite kilima keu kienda kumane kyo tukasema tutakusa hiyo mulima na hivyo ndivyo tulifanya na hato kulumu elea umililia kabisa elea umililia nonto noto kukela nituweja kwa mante mengi mono yileko nyingi mono na hili mweka kuinganela tuwa hili kanona 2022 ni tuwadile tole ajumbe baba aleku na tuwalinga kula tuwaga kia ajumbe batu aleku nkulu kia ajumbe 47 ajumbe 42 balingele kendeke na ruto nuwale presiding officer nuwale IMBC na ata angasola sinda lakini bako tonya na alaka nyunjule bestele au kekia njale agasaku tomulje ni mwume kanta wega likile au kami hapa wete kanerelia leule pikende keno katonele au media kina diela liwano twakira gwe no twakira ga no turute ngugeji tubuse mulima alafu tuwe nuongele u eja kwana na anda kwira twamanyo kera ni rimuno to kwile je kuona ko mutaka chakuwa ku bai baba abangire kuweba kwenda bakangata bai chumwa bao kirende uke jolira kunya basi se balire to uri alume ona baba atula na kasiko ba kwene ba kwenda baka ubonde bo bega muno nto kwa titu ta tutu njara yetu tena ndami ya kasaguka kuoku tote kiroma uto lakini tunataka kushukuru Mungu that finally Mulungu naye kuira maromba metu na hata ngide His Excellency the President adula Kindiki kutuka the Deputy President of the Republic of Kenya. Iyo niwe aina laisi, hiyo ndiyo likuwa kazi laisi. Kazi ngumu ni hile iko mbele sasa. Iyago soka nililia antobeto. Ba the entire mulima, unajua sasa Kindiki wakati alikuwa minister wa interior, kuhuwa le ofisa wa adrikaja tale mwana siyasa. Saa hiya mevalia, goza siyasa. Za UNDA. Kuhuwa njendelene, yone na mwono kwa mbo soka nililia kilima kiliku, hike. Asoke, asoka nililia kenye elio, yonde. Mieta kwe ndomba kumagala, odikuwa kwa diete
kusokaniria Kenya mbele kusokaniria kwa. Na sisi wote viongozi kutoka wa MCAs kwenda mpaka gavana wetu. Sisi wote tuko hapo nyuma ya Professor Kithure Kindiki. Ndio mitukolomba watu wetu bana alege kuu. Watu wa kutoka pande ile nyingine ya mlima. Nipa sokeje mulungure nkino tunatile kwa tuwabatilira kuma Jomo Kenyatta. Tuwabatilira mtu wa kwetu Kibaki. Tuwabatilira Uhuru wa Kenyatta. Miake uyo, yonde. Unabone batongidwe. Kamenyo na mwano ojo mudaraka mudaraka nidhi. Unueni mtu. Unaati ni sisi ni watu wa Mountike, Mount Kenya. Na sisi ni watu wa ke, wa Kenya. Nondo naiba imbete kwe imbia, kwe imbia. Ni huu ilo mbali yetu ni antubetu ba ile pande ingine wasikilie huyu kijana na ukolo kiyo Professor Kithure Kindiki tuko menyonati kwa hirwa ukolo tuinandepte president kwa kitaka ata laisu wa Kenya tutakuwa nae hiyo tutakuwa nae lakini unambele tu kijana huu nikanyamuka huko tuwa wakali huka ndepte president tatu tederelie ukulia na kutulile ila antubetu batara kanidi kaundi. Kana tisa asawa. Kuna toto kwa deja kutueleza kukuhu nante to nyingi apana. Gatuku tukalia, tukia lagia. Kidaraka, pole pole, pole pole, nkena kwele tinyumdo toku wana tuke ngurali. Tumani dinara kwe. Kwele tinda kwe linda kibala. Kana tisa asawa. Kira toku wenda nipro, nipro njekti. Tuwane loje, tuwane balabala. Kwa tuwa kwe nantupa tena tostima. Demu ira alangu kungo kira ntoflani. Baba tena tostima, tutuwele transforma jiri. Tuwane ogu. Watu wetu wasaidi, wasaidike. Ndunoto kwa tukio na kamini nyagetege liku kiria. Na hiyo tumejipanga, tumejipanga. Hito ndunoto kwa endando watu katu turukwe biongo ni itikia 2027. 2027 itakuja na ipi, na ipite. Ega tuweka ya tuwe na getege uki andepte presidenti tutite edekala undieji. Kimi ya keje itikereja idatu. Kana hiri na gintu. Hito kawele trikaini ya kibuzema kweli tuwe na jumbe. Tuna governor, tuna senator, tuna deputy president. Lume, tukala lujuru la kulungloka usabuga. Tuponde basi ya kaliga. Na lujuru ya motonga, tuna kibino, tuna kila kitu. Katuka kwenye yotongo yenu buambi. Sini ya usaidia watu wetu. Lakini sisi tuko na imani. Tuko na imani kupitia kwa deputy president. Tutakuweza kuinua watu wetu sasa ile, ile kuinua ya ukweli. Na pesa mfukoni. Yetu wana manduta mama tukambe ya kuwada mwodia na kalarika. Yetu wana kejia melimo na gentu kenge. Kia imanjese kieja ima neno ingine serikali natuchukuli. Natuchukulia. Tule atongoli yetu wabangile. Tule kile mutegi tulo kimo. Nenya Kenya tulo watuwe na reina kwe. Hedi ni haka umu. Nuntule kajia kudula atongoli ya tude. Na alwe daiji. Iye kinyalo. Nia kuga ukandula gele kwa 2037. Na kazi umepewa. Ngugia agotedi ya alimibaba ba tonyaiga kulungu. Ngugia agotedi ya ntobeto ba siyakaliga. Ba agotedi ya ntobeto ba taraka. Ija agotedi ya ntobeto ba taraka niti kaunti. Ija agotedi ya molo. Kenyeji yetu. Kukua njenda. Nitufanyia wananchi kazi. Ngugitejo kwa natu ya toletamu. Ya toletiri yaka ntufuilengi. Yeye atuleta yamu na yujua munde. Iyo maneno ingine ya siyasa itakuja banda? Bandae. Na kinu tumba kulingiria mtu. Kuhuga giloto kire na kio. Yete mitu wa ugile. Tule ajumbe. Kuma mjumbu wenu mwesimua njinji. Mwesimua patu. Nani. Na atongo ya kubwa angebonde. Pia tuwekile mutege tulo kemwe. Kwa antumpanyie kazi.